For 2 years, hii ni juu ya mawe. Mali interview zote mzuko fanyika na mtu wangu aspake mupenda kusema. Kau chakaa juu ya mawe. Tuliza maswali nyeti kuruka. Ndirao this tuliwame maze jo tunacheza international. Aida mazewe ni msiwa mayolo ama umetembea mayolo. Unajua? Maze jo tukona msupa. Sile maze jo watu iwote wengine maze jo 10 years, 12, sijui nini wanacheza kalongo-longo. Mtu hii anaperformia maprezo all round the world design ya noma. Buda, ndo uje mazejo tuko na superstar mwenyewe. Wendy, karibu, mambo? Mzuri sana. Wendy salivi ya kaa acrobat, ni mkono imepiga kona hii. Mazejo, ule mze mazejo ijua Wendy, anaona Wendy mara ya first, eh? Wendy nini imefanya kakuwa star, wane za mwambia nini? Mimi kitu imefanya nika kwa star, ni Mungu tu. Ni Mungu tu? Ah, nipe. Apo sawa, apo sawa. Wendy, Wendy ya acrobat. Yeah. Sidiyo? Umetembe wapi mbaka wapi, maze jio historia kukua acrobat? Nimetembea, nikenda Europe, nikenda Germany, nikenda China. We? Kakula hizo machakula za wa chung chung chung. Kwa za fast, ulikula nini? Hizo chakula za wa snails. Ulikula snail? Eee. Sa unajua venye liku metekenezwa. Uwezi jua. Uwe train mara ngapi kwa siku? Mara 3 kwa siku. Ukisha kula breakfast. Gapo tu praise up ska 10. Lunch. Kisha maliza. Preza pisika kumi. Sapa hivu. So, mimi buda boss nikipiga preza kumi. Naeza kuwa acrobat. So, hivu vini unafikiria. Eh. Ni ile unapiga, kawe bado uja jifanya sana. Lazima uitrainie. Uende. Oh, nimekuona. Unasema mimi siwezi kuwa acrobat. Acha niangalie shape yako kwanza. Yo kitambi jo. Guy, kitambi ama kifua? Unasema hii hizi tuvyoka kama bouncy castle. Hapo ndo unakanyaga ukiruka jo na masama. Umeperform ma president all round, sio? Kulingana na wewe, president gani maze kumperformia ili kupamba the most? President Kagame. Kagame, yeye ndiye alikujaza, yani kumpa familia kushika system. Na kusema tu kweli Wendy. Sio in between. Usiogope about the camera, sio? Ama president unaperformia. Unasema unaperformia Kagame, unaperformia nani mwingine? Uhuru. Uhuru. Museveni. Museveni. John Mahama. John Mahama. Kuna sasa hata hivi wa juu John Mahama ni president wa nchi. So kama president uliperformia. Nani kulingana na wewe unaona angekuwa acrobat in future kama angeanza kama wewe? Kati ya maprezo ina, nani anaweza kuwa acrobat? Acha tu nisichongwe mtu. Wow, usichongwe, sema tu ile unakaa. Alafu wewe, wajue ni serikali bana. Naweza ombe kitu mbaya. Hapa ndio unajua mtu yeye amecheza kwa serikali nje. Wewe una sababu je safe? Unataka kusema nani anaweza kuwa acrobat? Ukiwa chuo. Wazi ukutitaje? Kasta. Hey, si kasta kao ma students wengine. Serious? Wewe pia uchapo pano? Hivyo tu. But ujaiambia mwalimu kwenda huko wewe ujaenda Uganda. Si ato jela Uganda. Che by the way, uri tripua lakini, si, ako fair. But kuna saa zingine, uonea mtu sana. Uonea mtu? Sasa, so weni msewo lipo? Wewe unaka kitu? We ukiwa shule sasa si, watu kukufanya homework nini? Aye, para we, yozi. Mother is tikia. Mother is tikia. Discipline lazima. Straight one time. Swali moja ni nanibamba. Nojo kawaida kama mimi, kiyo comedian. Kuna time uji pata gamataani.
in my day to day kana kwa ujinga kametokea tu hata kama siko na perform na tu kwa hao kwa ufala kametokea ukiwa kwa life yako ya kawaida ndani kwa hiyo mshajipata unatumia stunts zako za acrobats na si stage iko mali hutumia stunts zangu ka wapi ka shule kuna mali kuna kunga kumekwa to drum stringi na kuna iyo opposite kuna mali si uenda ni kahol so mtu inabidi tu atumie stance zake so unatumia stance kwa drum kuhepa kupikia chini nini mara round round of tukai hizo mazoe ni wagwa sasa let's assume tu mimi ni msanii naweza fanya acrobats sasa basi jaribu kwa nipatie move moja yenye ni unataka mimi ni try tangu petu letu hivi. Ati hivi? Utaki kunipe ile noma? Ile noma unajua sasa hiyo kitambi. Alafu tu umekaa tu style tu ya hivi. Nimekaa style ya hivi. Ui, mtaniwa. Naanza gym kesho asubuhi. In fact, leo nataka tu agree. Ndakuwa na six pack by okay, January. Sawa, basi tutaona. Tuone, si ndio? Tuone. Tume bet. Six pack. January. Sawa. Sawa. Haya. Wabe. Ivenyewe tujasema January ya mwaka gani lakini January inaweza kuwa 2032, 2047 lakini January. Nipe move. Twende, nipe moja. Moja yako. Moja yangu. Kwani iko nini? Changu pelea mtoto mdogo. Ah, nishikieni saa wewe. Ai, kwani nitashindwa kufanya acrobat hapa hivi? Hata hii wallet mkae naye. Twende. Piko nini? Fanya hii. Hiyo tu peke yake. Nimepata tu kale kale. Kiko hivi. Kitu. Hata tuingia kwa gift twende. Ai we. Acha hii. Una ni try, Rosafi? Rosafi? Su try. Kwani. Kwani. Twende tena. Wallahi. Twende. Ah! Nimeza. Nipe. Matunguyes. Achi acrobats job zao roho safi. Wewe mzee yako na msio kama gijia mawe anachomoka mzee bila ka gift ka power. Wewe ni mresh nimeshughulikia sana. Mzee wewe ndio mse tu wa fast napatia kitu serious kidogo wewe ni mereshi mzee unajua eh sasa uko na bente wewe ni mtu uko na pesa hizo kalamu unaweza andika nao mtu job sio alafu hiyo raba unafuta nayo mtu job alafu kitaka kupima mtu jinga tumia rula au vipi haya pia mimi nimekuletea hapa ndio nimeisha umeniletea gift China. Kuna mtu area yetu. Huwa anafanya sculpture. Ku create mtu. Ame create uso yake. Ame create uso yangu. Umeiva. Yaonesha wazi. Hii sculpture zangu. Nifungia hii segment. Hata ziongi. Tuko hapa kule news. Hapa penye unatuona. Msikue chini ya maji mtuone. Wacha tuishie. Ah, what a dizier. Tapia benishie.